Mai na kuamkia leo asubuhi kwa kijiji moja mahali hata ninaishi mahali naitwa Silverwe. Watu wa kijiji wakaona mnyama hawakutambua ni nini, na nilipoenda huko tukaona kama ni chui. Nilipofika huko alikuwa kwa juu ya miti bila alikuwa amefukuzwa na mbwa. Na yenyewe nikaambia watu msikuze, kwa maana baadaye inaweza kuwa mkali zaidi. Alafu nikapikia askari wale wanatawala Jeblanget police station nikitaka usaidizi. Lakini baadaye tulipokuwa tunangoja hawa, hii mnyama ndio akawa mkali zaidi, akataka kuonana na watu. Alafu akaanguka akatoka kwa juu ya miti. Kwa bahati nzuri tulikuwa na mbwa. Yenyewe mbwa wakafuata hii mnyama tunaona kama ni chui. Alafu baadaye wakapatana na vijana na wazee. Alafu akaenda mpaka ngambo ingine naitwa Jeblanget kutoka hiyo mahali ya Sikorwe. Huko mnyama akapambana na mbwa wakinyoroshana. Alafu watu vijana wakampata huko, alafu wakamtandika wakamkatakata. Alafu kidogo ninapiga simu wananiambia, chief, tumefaulu, tumeuawa hii mnyama. Alafu nikaachia tena polisi nikamwambia watu wa umma kweli wamejaidi, wamejitahidi, wamemshinda na wamemaliza hii mnyama. Hii ndio ninataka ikae tu kwa hii ofisi nikiwa na usaidizi na askari na nikiwa na assistant here. Alafu tumeitisha watu wa wildlife watukujie. Jina ya Jeblanget hata mahali ninatawalia, hii ni location ya Jeblanget. Na hii chui kwa jina ya kipukana naitwa Jeblanget. So sijui kama alikuwa anatafuta mahali walikuwa naishi zamani kwa msitu hapa Jeblanget.